dini hainiruhusu niongee sana siasa. Unajua hujajua hivyo. Umerealize Yakubu sasa ni tofauti na Kasulu alikuwa anatusi watu, anafanya nini? Niko tofauti na wale ambao nakuja kwenye swali yako. Lakini dini iniruhusu, kuna vitu ambavyo dini haziniruhusu. Kutusi mtu, kufanya siasa chafu, kufanya mimi nimepoteza hela mingi sana. Watu wanasema oka school, Yakubu anacheza, Yakubu ameingia tu kwa Uislamu kufanya kiki. Kiki gani babu? Juno nimepoteza over 15 million ya kampuni ya pombe ambayo ilikuwa inatoka huko nje ya Recross. Walikuwa wananipa endorsement ya mimi kuwapea endorsement ya pombe, lakini dini ya Kiislamu hairuhusu pombe. Nikakalia pembeni, nikasema ile ikae, wacha ala atangulie. Ah, unajua nilipewa betting company kubwa sana. Dini ya Kiislamu hairuhusu kamari. Nimewachilia pembeni, nimeweka huko pembeni. Do you know niko na mashow ngapi za club ambazo nimezicancel? Kocha alikuwa analia. Anasema hizo ni zote kwa sababu kocha anajua vizuri sana. Tunakuvuruta hela tunagawa na tunafanya maokoto. Unajua kwanza umeanza na jina gani? Mimi sweet Kasuku, mimi ni Yakubu. Samahani Yakubu. Yakubu. Niliamua kwa sababu nilihisi ya kwamba kwanza imani yangu nimekuwa nikitamani miaka nenda miaka kumi nimekuwa nikisema kwamba siku moja nitasilimu kwa sababu matendo ambazo madugu zetu Waislamu wako nao ambao tabia zao na vile wako na hofu ya Mwenyezi Mungu ndio ilinisukuma kufuatilia na upendo ambao iko kwenye dini ya Kiislamu. Naweza kuambia jambo moja ndugu yangu. Wakati nilisilimu nilipigiwa simu na watu ambao ni watu wakubwa sana. Siku zote sisi tumekuwa papa hivi. Nilipigiwa na Harmonize kutoka Tanzania, yule Muislamu ananiambia karibu kwenye dini ya Kiislamu. Nilipigiwa na Mwijaku, karibu kwenye dini ya Kiislamu. Nilipigiwa na Mheshimiwa Mwana Efe, karibu kwa dini ya Kiislamu. Redstone ambao ni ndugu yetu hapa Kenya, superstar international artist ambao ni mkubwa sana. Alinipigia sana nilikisema karibu kwa dini ya Kiislamu. Mawaziri, madirectors, watu ambao wamefahamika wakubwa walinikaribisha kwa dini ya Kiislamu. Tofauti na wale mandugu zetu ambao sitakutaja jina lao. Upendo ambao iko kwenye dini ya Kiislamu ni upendo ya ajabu shehe. Wapate hiyo pointi. Wao wewe na wao hivyo hiyo ndugu wa Kiislamu mimi kuna wewe ni Muislamu. Muko the same wote. Mkiingia kwenye mosque muko the same. Hakuna siku nyote utasikia kwamba huyu ni waziri, huyu ni naibu wa waziri, huyu ni rais acha ameingia kwenye mosque ati yeye anapewa kiti mbele na wale wengine wanakaa nyuma. Hapana, umepata watu wanapiga soga. Hao watu wako kwenye mosque wametulia. Wewe kama umeingia leti ka nyuma. Vipi babu? Nenda kaa huko nyuma. Nenda mkae huko nyuma. Inamaanisha kwamba ni dini ambayo wao wanasema kwamba mbele Mwenyezi Mungu hakuna mkubwa na hakuna nini? Ndogo. Wapatie point. Upande mwingine kama wewe ni waziri unapewa kiti mbele. Kama wewe ni rais unapewa kiti mbele. Kama wewe ni mtu ambao uko na hela zako unapewa kiti mbele. Wao wana believe kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote tuko the same. Unapatie point. So hizo ndio vitu ambazo zilinishinikiza kuingia kwa dini ya Kiislamu. Unapatia pointi? Unapata bilionea mkubwa. Mabilionea wale wakubwa wanafunga biashara zao, wanawacha biashara wanaenda kuswali. Hawaheshimu hela. Wanasema hela ni vitu ambazo zinapatikana kwa dunia hapa. Leo hii. Leo hii utaenda pale Isili. Mall kubwa sana inaitwa BBS Mall. Yule chairman ni bilionea mkubwa. Lakini ukimpata kwa mosque unaswali naye kwa hapa pembeni huko pembeni. Haheshimu sana kwamba mimi unajua mimi na mapesa na hela zimejaa naweza wanunua. Hamna. Anaheshimu Mwenyezi Mungu. Tuko na Abbas Khalif super MCA, yeye yuko pale event tajiri mkubwa sana, anaweza nunua ma MCA wote wa Nairobi waweka wakoma na mboshia dasta wampige dasta. Ukikuwa na yeye kwenye mosque ako pale uko pale akikuja kupata kwa nyuma, ukienda kwa mandugu zetu kwa kungina, ah karibu karibu weka mboshia kiti pale mbele. So hofu ya Mwenyezi Mungu ambayo imewekwa ndani yangu, na mimi unajua nataka kuwa governor ni na mimi sitaki kuwa mtu wa kula pesa za watu ambao ni wadogo ama watu ambao ni pesa ambao zina dawa za pesa za dawa za za kusaidia watu za madawa ni kule dhulma ni hamna. Kwa dini ya Kiislamu hamna dhulma, wanakupa hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa niko pale kwa sababu naandaa, kwa sababu nataka nikuwe niko na hofu ya Mwenyezi Mungu.
nitumikie watu wa Nairobi, nikimaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah mimi nitarudi kwa shehe sasa. Eh, mimi nitakuwa shehe, mimi ndio ni wantamu tu alafu nakuwa shehe mimi. Ndio sawa. Salamu alaykum. Bana kasikui. Yes. Acha unasema kasikui kasikui. Eh, ndio Yakub. Yakub. Sasa Yakub. Yeah. Okay, tuko. Sasa dini ni kando kiasi. Yes. Rudi sasa kwa siasa. Yes. Tuanze kwanza na serikali ya kisasa. Yes. Unaona serikali sasa ni mkate nusu. Yes. Yeah. Wewe ndio unasema hivyo. Sikiza, ni swali tu. Yes. Kansa hii apparently ni mkate nusu. Yes. Na kuna wakati unasema kwamba Raila anataka kuingilia serikali, anataka awache rais aendeshe serikali. Mm. Anajua kuendesha serikali. Tunaona sasa kwa sasa Raila anataka serikali. Yes. Na kuna shia kubwa. Yes. Pale hapo state house bedroom yenyewe. Yes. Maoni gani kwangu? Wewe ndio umesema hivyo. Unajua kwanza mimi dini hainiruhusu niongee sana siasa. Unajua hujajua hivyo. Umerealize Yakubu sasa ni tofauti na Kasipulu alikuwa anatusi watu, anafanya nini? Anafanya nini? Niko tofauti na wale ambao nakuja kwenye swali yako. Lakini dini iniruhusu, kuna vitu ambazo dini haziniruhusu. Kutusi mtu, kufanya siasa chafu, kufanya mimi nimepoteza hela mingi sana. Watu wanasema Kasipulu, amini Yakubu anacheza, Yakubu ameingia tu kwa Uislamu kufanya kiki. Kiki gani babu? Juno nimepoteza over 15 million ya kampuni ya pombe ambayo ilikuwa inatoka huko nje ya Recross. Walikuwa wananipa endorsement ya mimi kuwapea endorsement ya pombe, lakini dini ya Kiislamu hairuhusu pombe. Nikakalia pembeni, nikasema ile ikae, wacha ala atangulie. Ah, unajua nilipewa betting company kubwa sana. Dini ya Kiislamu hairuhusu kamari. Nimewachilia pembeni, nimeweka huko pembeni. Duno niko na mashow ngapi za club ambazo nimezicancel. Kocha alikuwa analia. Anasema hizo ni zote kwa sababu kocha anajua vizuri sana. Tunakuvuta hela tunagawa na tunafanya maokoto tunagawa. Analia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini hainiruhusu na hofu ya Mwenyezi Mungu hainiruhusu. So kwa wale ambao wamekuwa kufikiria wao Kasipulu ama Yakubu anacheza, nimepoteza more than 30 million kwa sababu gani? Siwezi kufanya endorsement ambazo haziendani na kanuni ya dini. Endorsement ya kamari sifanyi. Endorsement ya pombe sifanyi. Endorsement ya club sifanyi. Marafiki ambao tulikuwa tunatembea nao kama kina kocha kitambo na wanunulia pombe na makahaba, nimewatoka siwataki. Mimi sitaki kabisa kwa sababu dini hainiruhusu. Nikirudi kwa maneno ya siasa shehe, nikuuliza swali rais na nitakwambia kwa rais. Raila Amolo Odinga ajiongea kwa serikali ya William Samoei Ruto ati wanafanya kitu inaitwa collusion. No, they are not doing that. Ni kwa sababu gani? Wakati nchi ilikuwa inachomeka, watu wanakimbia kwenye street. Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kukua AU chairman. Hawezi kukua president wa AU. Na huku penye umetoka hakuna amani ambayo inaonekana. Lazima angeka amani kwa nchi yake ndio akaenda kutafuta wale watu waambia kwamba mimi kwangu penye nimetoka amani iko. Na amani ingewekwa kivipi? Amani ingewekwa kwa sababu kuna kitu inaitwa government of inclusivity ambao iko na kabila yote ambao wanarepresentiwa, regions zote, na pia tuko na dini zote. Dini ambao Kristo na Kiislamu. Na moving forward mimi nakwambia, mimi sikudanganyi, mimi nakwambia ndugu yangu, mimi nitakuwa gavana leo. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hata nitakuwa rais wa Kenya. Inshallah mimi ndio rais wa kwanza Muislamu wa Kenya. Inshallah gavana wa kwanza Muislamu Nairobi. Na tungependa moving forward cabinet ministers nusu wa Islamu, nusu wa Kristo. Wapatie pointi. Rais akikuwa Muislamu, naibu Mkristo. Ama Mkristo naibu Muislamu, kwa sababu tunataka inchi ya inclusivity, inchi ambao watu wote wako wanahisi kwamba wako pamoja, sio kulele. Na imefanyika hivyo na Rais William Samoei Ruto amehakikisha kwamba region ya Coast wamepea ndugu yangu Ali Hassan Joho. Unajua Ali Hassan Joho sasa ndugu yangu kwa vile yule Muislamu. Wapatie pointi. Yule nani? Muislamu kwa sasa ni ndugu yangu. Hatuna ndugu ati sasa tunasema oh, mimi ni Mjaluo. Ah, wewe kama ni Muislamu wewe ndugu yangu. Sasa ndugu yangu mnubu. Wewe ni mnubu. Uso sana ndugu yangu. Lakini kama bado jingia mimi bado tuko hatupo naondoka. Leo kafuli. Aki kidogo hapo tu nikata kidogo. Raila alipokuja Choi akasema kwamba mumuaingiza kwenye yani some of your CCS walikuwa hawajasoma zaidi. Sasa inabidi waweze kuingiza ODM ndani kwa maana mshino na kazi. Hapo utasema hivi. Unajua mimi dini ya Kiislamu inanifundisha niogope, niheshimu wazee. Mzee ameshaongea, mimi naongea nini? Mzee ameshasema je? Yeye ameshasema, mimi naongea nini? Nianze tena kuongea kusema mzee amesema vibaya? Haikubaliki. Mimi naheshimu mzee, yule ni baba yetu, yule ni mzee. Tunamheshimu kama amesema hivi kwa sawa. Lakini mimi nahisi kwa mawazo yangu fupi kama mguu ya kitimoto, ninahisi kwamba ilikuwa ni government of inclusive
activity. Leo hii umeona sasa hakuna mbio tena. Yule kijana ambaye anavaa suti tatu na macho nne na kuongea Kiingereza mingi, jana alijua hamna kitu ya kukimbilia hapa town, ilikuwa ngalipu na anafanya sasa yeye tunampeleka Olympic. Aenda kimbie kwa sababu hatuwezi kuishi nchi ambayo watu wanapigana juu ya masuala ya kisiasa. Hatuwezi kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya siasa. Hatuwezi kuchoma mali za watu ambao wametumikia nguvu yao, jasho yao, kwa sababu tunataka kusema tunataka kujenga nchi. Lazima kukuwe na amani. Lazima tufundishe mandugu zetu wana amani. Amani ni msingi. Amani ni jambo bora, shehe. Shehe, unapokuwa na amani hata mwili unaongezeka. Na wewe mmoja unataka kuona la rais wetu, unajua juzi kumekuwa msukosuko. Muone miezi tatu atakuwa kuna kitambi. Kwa sababu gani? Amani imekatikana. Pale wakati GNC walitingiza kidogo. Yes. Ikawa kwamba cabinet imefunguliwa. Yes. Ikawa kwamba GNC wakati mawazo kwamba mambo imeanza. Yes. Natarajia kwa kwamba kuna wale watanyimwa kwa serikali watakuwa ni aidha mama mboga. Yes. Wale GNC ama kwa bodaboda. Yes. Lakini haikufanyika vile. Yes. Weka machawa rais. Najua uko za ndani. Hebu tu. Unajua ministry yoyote, wizara yoyote, sio jambo ambalo ni jambo la kutulia mzaa, ile ni mnafurahisha mkatekeleza kama wajibu wa kimpenzi chapa chapa jena. Sio hiyo mwanangu. Wizara ni kitu ambacho lazima ukuwe na experience both political na pia ya technical, ambao unaelewa vitu vile vinaenda. Hauwezi kuchukua mtu kwa barabara uende umwambie kwamba kwa daktari. Hata kwa je daktari sio. Haji kutumwa juu kidunga sindani. Kwa watu ambao pia tunawaza, kuna mawazo ambao tunapita, we are beyond borders. Uwezi kuchukua mtu ambaye hajui techno, hajui kitu ambacho inaendeshwa bila kunaendesheka. Hiyo lazima ukue kwanza uko politically fit na pia kimasomo uko politically uko fit. So mimi nasema kwamba wale ambao wamechaguliwa, for example pick Ali Hassan Joho, amekuwa naibu wa rais, naibu wa waziri, amekuwa mbunge, amekuwa gavana, ana understand vile zinakuwa. Hiyo sasa kwa sawa. Angalia Kindiki, angalia wote wako sawa. Kutu watu kwa watu kile kwa mdomo na kujitu mwenye zafanya, kufocus. Hizo sio vitu za msingi. Za msingi ni ya kwamba serikali imechagua, rais amechagua mawaziri ambao ni mawaziri ambao wanaenda kufanya kazi. Na mimi leo hii nilipigia, nataka kutafuta rais, nimpigie simu nimwambia niruhusu nimpelekee fitina ya mawaziri wote. Kama wafanyi kazi ground nasema tofauti, tunaenda kupeleka fitina, nasema huyu afanye kazi vizuri. Nimesema kwamba ya sasa kuna fitina ambao sio fitina ile ya kuharibu, kuna fitina ya kutengeneza. Fitina ya kuharibu ni ya kwamba unachukua fitina ya kugonganisha ndugu yako na huyu ndugu yako mnagonganisha, lakini fitina ambao ni kupeleka maneno ya kwamba huyu asaidii watoto, huyu asaidii wajane, huyu asaidii, hiyo sio fitna. Hata Mwenyezi Mungu anaruhusu ya kwamba huyu aambiwe ya kwamba unakosea, unapatia pointi ya yote. Ni unajua kuna vitu tofauti. Tutumie fitna ni wakati unachukua maneno ambayo hayahusu huyu na kukuletea wewe, unachukua ya ambayo kuhusu na kupelekea wewe, hiyo inaitwa fitna. Lakini mimi nikimpigia rais usiku nimwambie, watu wanalia kwa ground, wanasema kwamba waziri wa mchezo kazi yake tu ni kuvaa longi ya 1600 na viatu ya 1700 na simu ya 1300, anatembea nao na ameonekana na makahaba na mawara kwenye klabu, anakunywa pombe, amenyanyasa. Hiyo ni fitna mwanangu. Lakini sasa fitna umesema kijana kwamba hebu tuongelee kijana jana huyu. Yes. Samuel. Yes. Kwamba na vasi mingi mingi. Yes. Lakini yeye kwa pale anapigania haki yake. Mbona kama jana alikuwa anapigania haki yake? Pale akafly akaingia pale. Siku moja nataka nikuulize na nikwambie, siku moja nenda kwenye maandamano, uliza wale kila mtu ambao wako pale, nyinyi mnapigania nini? Watakwambia hawajui. Watakwambia tu ni peer pressure ambayo imewapeleka kwenye street, wengine wanataka kupiga picha. Unaona mwandishi wa habari anafanya fanya macho hivi, machozi toke, ndo watu wanatafuta kutrend. Babu, kutrend ni ngumu mwanangu. Kukula upepo ngumu chea. Usimwambie babu, kula upepo ngumu ndugu yangu. Watu wanatoa nguo ndo wa trendy. Watu wanafanya vitu ndo wa trendy. Kila mtu ambaye alikuwa pale kwenye street hatakii kitu yote, anataka kujionyesha yeye mwenyewe ya kwamba watu hawajui. Yule ndugu unajua ni ana mke, ana watoto, masuti zake anapiga rangi kila siku. Yeye anataka kukua, yeye leo yeye ametengeneza jina kwenye hiyo street. Mimi nataka kuambia majenzi, tafadhalini msikubali watu wawatumie.
kwa sababu wale ma celebrity wote mliona pale kwenye street mbona leo hawako? Hapo tunza hapo mbona leo hawako? Sema celebrity walitoka wakasema twende reject reject reject, walivuta hela wakupewa hela ya mwisho hawakanyagi huko. Walitengeneza hela. Wewe kaje nzuri ulitengeneza nini? Haya, huyo mtoto mwenye anaongea Kiingereza mingi. Na suti three piece nini? Na amevaa goggles yule. Yeye afanya nini? Situjiulize. Yeye anafanya nini? Unaona mtangazaji ambao ni mtangazaji mkenya anatoka ngambo analipiwa ndege na wazungu wanakuja Kenya. Wewe unafaa ku protect nchi yako. Unafaa kufunika udhaifu. Hata ndugu yako akikuwa mwanazimu mfunike udhaifu. Ama babako ana mapungufu mfunike. Bumenu kama mnalala nje usiende kusema tunalala nje nje. Funika mapungufu. Jama moja mjaluo kipara ametoka ngambo. Amekuja ameshuka hapa. Anaita nani? Anachukua video. Watu wakipigwa risasi, watu wakikosa. Yeye anachukua video anaenda kuposti. Kenya watu wanawaa. Anaenda wewe unauza nafsi yako kwa sababu unaonesha mzungu na unakuwa mzungu. Wewe unauza nchi kwa sababu wewe unataka kuonesha mzungu wewe ni mzuri. Bwana tuko responsible bro. Tuko responsible. Pengine swali. Tuko responsible bro. Pengine swali lingine. Eh. Umesema utakuwa governor. Yes. Hapali siku moja mheshimiwa Osoro. Yes, tulimuuliza pale. Yes. Kwa interview fulani akasema kasipuli hana pesa. Yes. Anatoa pesa kwa gavana. Yes. Kuna pesa. Kuna watu ambao Mungu akikupa, mimi nasemanga kila siku. Ala akikupa uwezo ya kufanya kitu na akitaka kuwe mtu, atasababisha utakuwa mtu. Heri ni kuwa na uhusiano mzuri na Ala kuliko kuwa uhusiano mzuri na binadamu shehe. Upate point. Watu wamekuwa na mahela, wamekuwa na over 1 billion wajai kuwa magavana. Watu wametumia 200 million kwa kampeni ya wajai kuwa. Lakini Ala kukushikanisha na watu, akishika mioyo za watu kikubwa. Mimi namwambia mheshimiwa Osoro hivi na namrudia. Yeye kama ni Ala sitakuwa gavana. Lakini kama Ala ameweka tick na kuwa gavana. Kasipul, maybe tukurudi tu kwa dini kidogo. Umepata kudai kuwa mwaka 2027 kama utakuwa kwa serikali utatamani ma CS nusu wakuwa Islam, nusu wakuwa wa Christian. So unapata maybe kuna wale ambao ni Buddhism wenye wanangi kanisani na wengine waamini kama kuna Mungu. Ujisi kuwa ni Wakenya na watajisi kuwa wametengwa nje. Naweza kurudia na nikwambie hivi. Leo upendo usipendo kiingia kwenye airport ya Kenya. Kuna mambo mawili ukipata. Sikia kuna Muislamu na kuna Mkristo. Tuwaache kuwa watu wa kuongea kuhusu madini zingine ambazo hatujui. Kenya, Tanzania, Uganda, either you are Muslim or you are Christian. That is the reality on the ground. The minority zile nye ziko pale Buddhism nini, pia wao wako na pia wao watatoa sauti kama ikifika wakati wake. Lakini mimi nasema hivi. Lazima tuishi kwenye nchi ambayo iko na usawa. Usawa ni ya kwamba tunapokuwa na rais tunakuwa na naibu wa rais ambao rais ni Muislamu, naibu ni Mkristo. Naibu ni Mkristo ama rais ni Mkristo, naibu ni Muislamu. Kwenye nini ya kwenye baraza la mawaziri pia tunaomba the same thing happen. Na sasa ndio tunaanza safari shehe. Nimekuambia kwenye historia ya Kenya itaandikishwa kwamba gavana namba moja Nairobi ambaye alichaguliwa anaitwa Yakub Onyango Odhiambo. Wapatia point? AKA chawa rais, AKA mzee wa mtulingi, AKA wapatia point? Number one. Alafu 2032 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah rais wa Kenya atakuwa Muislamu anaitwa Yakub Onyango Odhiambo. Yakub AKA Kasuma. Yeah. Ndipo tuingie mambo ya nikuari mii jana na leo kutokuwa na hami mwaka jini mika kujuzi lamu kujuzi lamu mkwenye kupuga mpunga pali hivyo kama ukeni na kene dana lamu kwa tubayana kusupport Waridi Foundation ambao kukwako na kitu netuwa kitu ya rugby kwa kwa mizi? Rugby kwa kwa pali vijana kwa tumualeta kwa pamoja chini ya Ministry of Internal Security Interior ya Kindiki Kithure kuonesha vijana kwamba msidanganywe, muingie kwenye vita, msiuane wenyewe kwa wenyewe, mkuwe na amani. Tukotaka kufanya sensitization ya peace, sensitization ya kuonesha vijana mentorship programs ambazo zinaendelea. So far so good. We thank God. Tunashukuru sana Waridi Foundation, Jambo Jet, Waziri Kindiki Kithure kwa kazi ambayo imefanyika vizuri. Naam. Kuna mimi na wao ambao kwa kweli vijana leo wana ungependa kuambia kidogo kama kitata. Ningependa kuambia mawaziri wote ambao wamepewa nafasi na rais ile mfano Ruto kwa wangu
ya kwamba 3 months ago, 2 months ago tumelipia gharama kubwa sana kwa sababu ya watu ambao hawakufanya kazi. Rais William Samoei Ruto, Mama Rachel Ruto, mimi Yakub Onyango Odhiambo tulisalimiwa vizuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna support serikali ya William Samoei Ruto. Umepewa nafasi kwenye hiyo serikali kuhakikisha kwamba watu wamefanyiwa kazi, ndio kusikue na kitendo kama hicho tena. Ni jukumu yenu kuwajibika, kumakinika na kukuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Msifanye ufisadi, msicheze na kazi, fanyeni kazi, kazi ya wananchi, ili tunapofika 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah, wampigie William Samoei Ruto kura majenzi 95%. Lakini kama mtafanya kazi, ni juhudi yangu mimi kama chawa rais, nitajipa kazi ya kupeleka fitna jioni usiku wa manane kwa kila mtu ambaye afanye kazi, na tunafanya kitu kinaitwa watchdog. Tutafanya kazi ya kuangalia na kuhakikisha kwamba mmefanya kazi. Na pale pale tukimalizia, kuna siku kiarjia nisema siwezi kujibu KRG kwa vile KRG ni ndugu yangu Muislamu. Hatuwezi pigana kama mandugu sasa. Kitambo ningemjibu kwa vile kwa ni upande hiyo nyingine. Kwa sasa hivi KRG akisema mabaya kunihusu simjibu kwa vile sisi Waislamu hatupigane mandugu kwa mandugu. Hapo hapo kwa sababu kidogo tu. Kasibu, kuna Waislamu wanapenda hadi wanawake wanne. Yes. Sasa hivi your next wife. Kama kuna mauna lakini unajua, acha nikwambie kitu moja. Dini ya Kiislamu inanishangaza kwa sababu ya kila kitu ambao wanafanya. Wanajua ya kwamba hii ni mambo ambayo tutapigana na ukahaba na usharati. Mandugu zetu wengi sana wako na wanawake 6, 10, 20 kwa sababu wanajificha wakifanya haya maneno. Na hapo inapelekea maneno ya kupatikana kwa ugonjwa, vita ya kifo ya mapema kwa vile watu wanauana, uchawi na morogi na zinafanyika mingi sana. Lakini unapokuwa kwenye dini ya Kiislamu inakuruhusu ya kwamba badala ya kwenda kufanya ukahaba nje, weka halali. Weka nini? Halali. Mimi na mke mmoja kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah. Naongeza mtoto wa Kisomali mwanangu, inshallah tu. Mtoto wa Kisomali. Sio adol jerele. Kashipuli. Kashipuli, maybe ndugu na jamaa nyumbani wanasema vipi baada ya tu ya wewe kuingia kwa hiyo dini nyingine ya Kiislamu? Wote imekuwa ni kipigo kubwa sana kwa sababu mimi babangu mzazi ni askofu wa kanisa ya Kikristo. Nimelelewa kwa ndani ya Ukristo, nimefahamu dini ya Kikristo sana. Sasa inakuwa watu wanajiuliza vipi nimetoka. Wanampigia simu kwa wingi, amepokea masimu mengi sana. Nimepoteza marafiki zangu waheshimiwa na wengine kwa sababu ni wa dini. Wapumbavu tu, uweze kuwa wewe mtu na imani yake unaanza kupigana naye vita. Nimepoteza vitu mingi, nimekuwa na shida na watu kijijini na kila pale, lakini wataanza kuona matunda ya kuwa Muislamu kwa sababu for the first time mimi ni mtu ambaye nimebadilika, na wataona mambo ambayo hawajaiona, na wote wenye wameleta vita watakuwa inshallah watakuwa wanaingia dini ya Kiislamu. Asante sana. Asante sana kwa kusikiliza. Sijui wapi kuna kitu cha kuuliza, ningependa kusema. Ya ndani ama ni ya nje? Ya ndani. Na maneno ya mwisho kwa rais, serikali yake na wale wenyewe ambao wenye mapisho. Yes. Okay, tuseme tu maneno ya mwisho kwa rais na na wewe yako na mheshimiwa. Mbona maneno ya mwisho kwa rais? Yeah, mheshimiwa rais. Asante naye. On my side, like ending that we would like to ask you to support our. Mimi naanza kusema hivi kwa kumalizia. Umeniuliza kuhusu rais na kuhusu Raila. Kwanza naanza na Raila Amolo Odinga. Asante sana. Wewe umetuonesha kwamba inchi ni kubwa kushinda binadamu au kushinda sisi. Umeweka nini yako, your political position aside for the interest of this country. We live to honor and cherish you as our political father, as our mentor, as someone we're looking up to. Thank you very much, His Excellency Raila Amolo Odinga. We live to celebrate maisha yetu yote kwa sababu umefanya nchi imetulia na tumepata amani. Kwa Rais William Samoei Ruto, namshukuru sana kwa kukua kiongozi jasiri ambaye aliamua kusimama imara wakati nchi iko kwa mambo mabaya, na akaisimama imara kama kiongozi na akatoa uongozi ambao ni bora na akahakikisha nchi imetulia. We look up to you as our mentor and we will always honor and cherish you. We pledge our loyalty. Mimi mwenyewe na pledge loyalty yangu kwa William Samoei Ruto kwa kazi mzuri. I will always be loyal and our number one loyal kwa kuhakikisha kwamba wewe 2027 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu umerudi kwa kipigo na shangwe, kwa kipigo ndugu yangu, kwa kipigo. Na mimi kama chawa yake ashukuru ya kwamba niko kwenye dini ya Kiislamu.
2027 mimi nitaita mandugu zangu wese na mtu takaa nao chini tuambia kwamba tunamsupport kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na nikimalizia ninataka kusema hivi kwa wale ambao wako pale nje wanajiuliza mbona kasipula lingia dini ya Kiislamu, ninawaambia huku ni kuzuri, njooni twende pamoja, tutembee pamoja. Hii ndio dini ambayo you will never regret to join, you will never regret to become a Muslim because inakupa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndogo wangu inakupa wewe, unaelewa wewe tuko nayo. Sasa mwambie ndugu yako huyu, mwambie aingie kwa dini ya Kiislamu. Shasikia ndugu yangu, ile mwisho tukifunga. Yeah. Advice kwa hiyo kamera. Yeah. Huyu kijana wetu. Nani? Na Samuel. Ama maneno ya mwisho. Yule ni kijana ambaye anatafuta kiki, atapata kiki kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inaisha hiyo maneno ya jenzi. Akuje tumfundishe vile anakaa mjini. Kwa sababu kishaisha yeye pia anapotea. Kawaida tu. Mwanzo ni kawaida.